kutoka kwako Gor Mahia imekuwa na hali huta ni kuvute huko Gor Mahia kusema kwamba uliwachezea karata. Je, una yapi kusema? Kwangu kitu kia kwanza nitakujibia kuhusu Gor Mahia. Sikuwa na mkataba nao, nakuwa meisha. Ninaweza sema walikawia kuniongelesha, wenye walikuwa nanipenda zaidi wakaniwahi. Sasa kwa hivyo kama mchezaji tunatafuta ile nani nzuri. Kama mtu anaelewana na wewe nakupa kitu kia mzuri, kwa nini usiende? Upendo na kuwago kipata kinyo nataka. Tena hii ndo kazi yetu.